Habari za leo wakulima wenzangu? Nzuri. Habari za msafara? Asante. Asante. Tusichukue muda mrefu. Nafikiri kama mlivyoona mara kwanza jinsi tulivyosia mbegu, tulivyoloweka mbegu kwa ajili ya utamishaji wa mbegu ule tulivyofanya tangu mwanzo mpaka hatua tuliyokuwa nayo sasa, nafikiri tumefikia hatua mbegu kama mnavyoiona, nafikiri imeota vizuri tu. Wala haina matatizo kabisa na ipo tayari kwa ajili ya kusiwa kitaruni. Labda shughuli za kwanza, tutuanze na shughuli za kwanza kabisa. Unavyofika hapa kwenye eneo la kama unavyoona hiki kitute, hiki ni eneo ambalo linatakiwa uisiwe mbegu baada ya kuota. Na kinachofanyika zaidi hapa ni kwamba lazima uhakikishe umelivuruga jaruba lote ama umechavanga eneo la kutosha kabisa kusia mbegu yako kitaruni. Tunaanza pengine na msije mkashangaa hivi vimti vina maana gani. Hizi ni mambo kwa ajili ya kupima, kwa sababu unapima lile tuta ili ukitaka mbegu yako iute vizuri na iwe na nguvu za kutosha kabisa, ili muda ukifika kupanda shambani ufanikiwe, basi lazima utengeneze tuta ambalo lina upana wa mita moja. Na kama mnavyoona ile tuta lina upana wa mita moja na urefu wa mita 12. Lakini unaweza kutengeneza kitaru cha tuta la mita moja kwa mita 10, sawa tu jinsi unavyoweza. Hili tuta hili, kwa mfano kama ukitengeneza tuta la mita moja kwa mita 10, una uwezo wa kusia kilo moja ya mbegu mpaka kilo mbili za mbegu. Kwa maana kama ukiweka mita 10 natakiwa uweke usie kwenye kitaru kama hiki hapa mita 10, kilo moja tu ya mbegu. Na kizuri zaidi ni kwamba lazima uwe na vitu. Kwa mfano kama heka moja unataka kupanda kusia mbegu yako ya heka moja, unataka vituta kama hivi viwe 10 ama 12 tu, vinatosha kabisa kusia mbegu ambayo inaweza ikatosha kupanda heka nzima, inawezekana na kubaki kabisa. Na nimeweka hivi kama mnavyoona hapa, kuna njia za kupita. Hizi njia za kupita zinarahisisha baada ya kusia mbegu yako kitaruni vizuri tu na mbegu zako zinaota. Unajua kuna majani korofi huwa yanaota. Sasa inakuwa inarahisisha sasa namna kupalia palia, kutunza kitaru chako. Yaani ni shughuli ambayo ni kwa kweli ni si muda mrefu. Wakulima wenzangu, kama mnavyoona hapa kuna mifereji miwili, kuna mmoja unaingiza maji, mwingine unatoa maji. Huyu unarahisisha kwamba wakati ule unahitaji maji kwenye kitaru chako, yani uwe unahitaji kutokana na kiasi unachokihitaji, kwa sababu huwezi kujaza maji wakati mbegu ina siku mbili, lazima mbegu zile zako zitaota. Lakini mbegu inavyoendelea kuchipua vile, ikifikia sentimita 5 unaweza kuweka maji sentimita 1. Inavyoendelea kukua unaendelea kuingiza maji. Ndio maana kuna ulazima wa kuweka mifereji miwili, mmoja unaingiza maji na mwingine wa pili lazima uwe na utoe maji. Asante ndugu mkulima. Nadhani maelezo tumeyasikia mengi na ni mazuri. Naomba kuuliza swali moja. Kwa nini kitalu hiki umetengeneza hivi? Kwa nini tusitengeneze vitalu vilizo kuwa ni vipana? Asante sana mkulima mwenzangu, na nifikiri swali lako ni zuri na ni faida kwa wakulima wenzetu wote. Na iwe kwa manufaa kwa wakulima wenzangu ni kwamba hii kutengeneza vitalu vya namna hii inarahisisha sana kwanza utunzaji wa kitalu wenyewe. Afu pili ni kwamba unakusaidia kuweka mbegu kidogo kuliko vile vitalu vya zamani vile ulikuwa unaweka, unaweza ukamwaga dobe mbili kwenye kitalu kidogo ambapo mbegu nyingi huwa zinakufa. Kwa mfumo huu sasa ukimwaga vitalu, kwa mfano kama nilivyokuambia hapa, unaweza kumwaga kilo moja, hakuna mbegu hata moja itakayokufa, na mbegu lazima zitaota wakati mmoja. Lakini vile vitalu vya kumwaga unamwaga pamoja, kuna mbegu nyingi zinaharibika. Hivyo tuliona ni kwa faida wa wakulima wenzangu, kuna hasara kubwa sana ambayo huwa inajitokeza wakati kuna hasara kubwa ya mbegu huwa inaharibika sana na huwa inaoza. Asante. Kama mnavyoona wakulima wenzangu, hizi mbegu zimeoteshwa tayari, zipo tayari kwa kuzisia kitaruni. Hizi mbegu nitawaelekeza ni namna gani na kiutaratibu ni kwamba gramu 100 ina uwezo wa kusiwa kwenye mita moja za mraba.
Asante wakulima wenzangu, pengine mwagaji wa mbegu ule wa kurusha ulipitwa na wakati. Kwa sasa huwa tunamwaga kwa kutumia njia hii, kama mnavyoziona hizi mbegu nilivyoshika hivi, unatawanya vidalu vyako vile vinne vya katikati, unamwaga kwa kutumia njia hii hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyomwaga. Hebu jaribuni, kila mkulima ajaribu kuchukua hizi mbegu ili aendelee kuzimwaga hapa. Karibuni sana. Yani hii ni njia rahisi tu, hii mbegu kilo moja nafikiri na lazima itoshe hapa. Kwa hiyo tuendelee kumwaga, kila mmoja ashike kama nilivyoshika hivi, kama unachekecha unga vile. Sasa jamani, nafikiri hapa tayari hapa kilo moja yetu tumeimwaga hapa, nafikiri natosha kabisa kwenye kitalu hiki. Basi sasa namna ya kufukia hii mbegu, hatufukii kwa kutumia tope. Kwa hiyo tunasindikiza kwa kutumia mikono taratibu tu, ni kazi rahisi na ni nyepesi. Eh, tuendelee kusia hapa. Asante. Hapa unaanza kuhesabu tayari kabisa kwamba ni lini nimesia mbegu. Na hii mbegu unaanza kuhesabu tangu leo. Lakini kama kuna mipando aina mbili ambayo huwa tunatumia sana. Kama ukipanda kwa mfumo wa ICRI wanaita shadidi sijui, lakini ule mfumo unaweza ukatumia ukapanda mbegu baada ya siku 9 mpaka siku 15 tu. Yaani unaanza kuhesabu tangu leo kwa sababu hii tayari imeota na iko imesiwa kitaruni. Na kama utapanda ile 20 kwa 20 ambayo tumeizoea, basi lazima mbegu ikomae kidogo, iwe imekomaa. Kizuri zaidi ni kwamba ubora wa mbegu hii ni kwamba itakuwa ni nyepesi, ni laini sana inang'oka. ICRI kama nilivyowaambia ni kwamba mnapanda mbegu baada ya siku 8 mpaka siku 15. Lakini kuanzia siku 21 mpaka 30 unaweza kupanda mfumo wa 20 kwa 20. Kwa kweli inaraibisha, inakusababishia ni lini, yani inakupangia matatizo, inakudhibitishia kabisa kama ni lini niwe tayari kwa kupanda shambani. Asante ndugu wakulima. Eh, ndugu wakulima wenzangu, kama baada ya kumaliza zoezi hili lazima tushauriane kitu cha msingi ni kwamba kwa sasa mbegu iko tayari. Lakini ninachojaribu kuwaambia wazee wakulima wenzangu, hebu tujaribu tuachane na mfumo ule wa zamani wa kuatika mbegu kwenye nchi kavu, na watika madebe manne kwa ekari moja, kiasi kwamba ile fedha kumbe ingekuwa nani, kiasi kwamba ile fedha ambayo inabaki sasa baada ya kumwaga debe moja tukambazo sawa na kilo 15 hapa kwa eka moja, unapoteza kilo 30 nzima. Hiyo ni hasara sana. Baada ya zile kilo 30 pengine ungekula kwa ajili ya watoto wa, pengine ungelipa ada kwa ajili ya wanafunzi. Afu inasaidia sana kwa sababu hii imefanywa upembuzi ya kinifu kuanzia kwenye mbegu mpaka kwenye kitalu, kwa maana unakuwa na uhakika kabisa wa miche ambayo umeisia kitaluni, na una uhakika kabisa kwamba miche yangu hii ni ya uhakika na lazima kwa vyovyote itaota yote shambani. Tofauti na ile wakati mwingine ukiwatika bila kuoloweka, bila kuchambua mbegu, ukioloweka shambani unapeleka na miche ambayo ina mapungufu, miche ambayo ni dhaifu. Alafu kibaya zaidi bila kutumia maji, kama usipotumia maji na chumvi, kuna mbegu ambazo tunazitoa shambani unahama nazo, baada ya kuvuna unazipeleka unakwenda nazo nyumbani, baadaye tena unazirudisha kwenye kitalu. Kitendo ambacho baada ya kama ukitumia maji ya chumvi na ukazichambua vizuri na ukaziotesha vizuri, haya matatizo yote magugu yote yanaishia kwenye maji. Hivyo nawaasa wakulima wenzangu, ili swala ni hii shughuli ni ya msingi, wala hakuna uchawi wala hakuna maneno yoyote ya kusema labda huyu mzee anamwaga mbegu za namna hii, sijui kuna vitu anaweka pale. Hakuna kitu kinachowekwa zaidi ya utaalamu. Hebu tufike mahali tubadilike kweli kweli wakulima, kwa sababu sasa hivi tusije tukafika mahali tunailaumu serikali tu kwamba yeye haitusaidii, kumbe kwa mfano kama NGO hii imekuja inatusaidia mambo mengi sana. Inatusaidia, inatufundisha namna ya kumwaga mbegu. Tumejifunza, tunawafundisha wakulima, bado watu wengine hawafiki. Lakini itafika mahali hizi NGO zitapotea, zitakwenda kwao, tutafika mahali tutalaumu, tutatafuta hatapatikana. Mimi nawasihi tu wenzangu kwamba hebu tujaribu kufuata kanuni hizi na uhakika tutavuna mpunga ambao zamani walisema alikuwa anavuna gunia 30, sisi tu lazima tufikishe tani 4. Labda mwisho, na shukuru Faida Mali pamoja na wadhamini wao Digital Green kwa kutupa elimu hii ya kutosha. Si wakulima tuliokuwa chini hatukutegemea kabisa kwamba tunaweza tukafanikiwa mambo yetu mazuri, lakini pia labda tu kwa mtu ambaye atahitaji kupata maelezo, nipo Majengo na namba zangu za simu ni 0755 670 688. Asante. Nene.
ya kijana na ya wilo ya wahegosa nene koma kivita lumbu wengi kavale ogange.